na mambo ya tu ya usalama pia na uhuzu kaunti, kwa sababu wakati kuna mambo kama haya yakifanyika, inaweka environment ya investment inaanza kuwa sio nzuri. Na tumesema kwamba kama serikali ya national government na county government tuna serve the same people, lazima tufanye kazi pamoja. Kuna yale mama ambayo tumekubaliana kusaidiana na the county security team kuhakikisha kwamba tunarejesha usalama na kurudisha confidence katika watu wetu, kwamba ile investment ambayo wanaweka katika Trazoya na katika mji wetu wa Kitale iko safe. Tuhakikisha kwamba support kama vile mafuta kwa magari na mambo ya usalama inatolewa. Tuhakikisha kwamba habari kutoka kwa wananchi inapeanwa kwa wakati mzuri, ili maofisa wapate mambo ya kufanya response. Atakuwa na quick response teams kama jambo linafanyika linashughulikiwa kwa haraka. Na mimi naamini kwamba hakuna mhalifu yoyote Kenya hii na hata hii Kitale ambaye anaweza kujifanya kwamba hako na nguvu kushinda vyombo vya dola.